unajua hapa mnapokuwa mko kwenye mahusiano alafu mkatengana kidogo special mke na watoto mnapokuwa na tofauti mara nyingi inakuwa kuna kwa uzana special mnapotengana na kila mtu anakuwa na hasira lakini kidogo japokuwa mara nyingi inakuwa upande kwa hisia za wenzetu na kuwa na hasira zaidi kwa sababu anabaki na watoto afa unapata na mtu ndio kama unajua yeye anaona kama na mimi ya umenikosea wewe umekoseana kwa inakuwa kama mnanyoshana kupitia watoto. Lakini niliona jana ile niliona na mimi nilikuwa tuzungumzaje unajua tulikuwa tunazungumza kupitia mwanasheria lakini niliona jana ile nikaona nikamtext kistaarabu tu nikamwambia wewe ni mzazi mwenzangu tena wa kipekee kwa sababu umenizalia watoto wangu wa kwanza so kwa namna moja au nyingine heshima yako kwangu ni kubwa sana na hivyo jitahidi nikamwambia hata itokee vipi tukalozane vipi yani thamani yako kwangu iweze kupungua jitahidi kuepuka migogoro ambayo sio haina sababu especially kwenye mitandao kwa sababu haileti picha nzuri. So tukaanza kuongea pale, so nafikiri kila mtu akatoa dukuduku lake. Tukazungumza vizuri tu. Kikwepo tukao tujie kuongea. Kojana tuliongea vizuri. Jana kwa mara ya kwanza umeongea na bibi. Sababu kikwepo nilipoamka nilipanic. Nikaandika bomba la caption ngarakanipeleke mjini. Eh bwana wewe nikatuma kwa viongozi. Viongozi wakasema kama yani high mixes. Kwa ni kwaona so wakamwambia tukaa kimya. Viongozi wanambaga tukaa kimya zungumze. Yeye akasema kwa nini kaiki basi acha niongee naye mwenyewe. Kwa nikamwambia yes sina zazi na it makes sense kitu kama hivi. Basi tukaongea vizuri. So kila mtu akazungumza dukuduku lake. Ndio akatoa moyoni. Ndio. Sio akasema yeye alikuwa anahisi kama hivi na hivi. Nikamwambia mbona haiko hivyo? Swali kuliko hivi na hivi na hivi. Sababu mimi nilijaribu kufanya hivi na hivi lakini kwa vitu vinashindikana hivi na hivi na hivi so nikaona mwanzangu pengine labda unipanish kupitia watoto. Yeye akasema mimi kwa sikupanish kupitia watoto labda kulikuwa kuna miscommunication kati ya lawyer wako na lawyer wangu sababu kuna time ikifika ujue na kwa mambo ya maloya tena. Ndio. Basi tukazungumza vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu mambo yamekaa vizuri pengine baada ya corona basi swala letu la uliaji wa watoto litakuwa kidogo at least limeadvance. Ndio. Bana kumbe ili jambo mkurugenzi alivyolitangaza ili jambo kwamba anawafikia wakazi limekuja na neema yake kwa neema hiyo kwanza imeanza kujengeka ndani nyumbani kabisa na mimi awali nimekushukuru sana.